wanafunzi wa awali nadhani hapa ni mahala pake kabisa, na kwa wasio ufahamu mmea huu, basi huu ndio mpunga, zao lenye majina mengi, maana ukiwa shambani haujamenywa au kukobolewa unaitwa mpunga. Ukikobolewa na kuondolewa haya maganda unaitwa mchele. Ukipikwa wenyewe tu bila kuchanganywa viungo unaitwa wali au ubwabwa, na wengine upenda kuita ubweche. Na ukipikwa kwa kuwekwa vikorombwezo au viungo mbalimbali inaitwa pilau. Na bila kusahau suala la biriani. Ukipikwa kwa kuzidisha maji, hapo unabadilika jina kabisa na kuitwa bokoboko. Lakini pia ukisagwa ukawa unga na kupikwa na maji unaitwa uji wa mapande. Na unga wake ukikorogwa kwa maji bila kupikwa, ule mchanganyiko wa unga wa mchele na maji unaitwa madida. Madida ambayo unaweza kupikia vitumbua, mkate wa mchele na vyakula vya aina mbalimbali. Hakika huu ndio mpunga wa pungua na mchele wa chelewa. Zao hili la mpunga kwa wakulima wa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, hasa wakulima wa maeneo ya Ubaruku na Rujewa, wanasema mwaka huu huenda zao hili la mpunga likawaletea neema na mafanikio, na hiyo ni kutokana na mvua kunyesha vizuri na mpunga kushamiri vile inavyotakiwa. Naitwa Fredi Saidi Kipaka. Safari kwa kweli mvua zinajitahidi kunyesha, alafu hata mgogoro wa maji haupo. Tunaendelea vizuri. Unategemewa yako? Kuvuna kupo. Umelima kiasi gani? Nimelima eka 4. Naitwa Shadi Sauga. Ni kweli kero ya maji huwa inakuwepo, hususan sana na mwekezaji kufungiwa maji. Lakini kwa mwaka huu, japo kwa tumefungiwa, lakini tunashukuru Mungu mvua imenyesha. Kila sehemu maji yamefika, lakini kero yetu sana sana ni maji kufungiwa. Yaani ilifika sehemu, kuna sehemu inaitwa Mnazi huko ikawa imefungiwa, mpaka alikuja mkoa ndo aliyekuja kuturuhusu tukafungua, lakini bado kero ipo. Naitwa basi Mlengule, natokea Rujeo. Kweli kwa mwaka huu mvua zinazoendelea kunyesha, mwaka huu kwanza niseme neema. Ni neema, mvua zipo. Kama mnavyojua mazao tunayo, baadhi ya maeneo madogo tu mazao kweli yameathirika kwa ajili ya mafuriko ya maji. Lakini asilimia kubwa tunamshukuru Mungu. Jamsoni Mwelano ni afisa kilimo wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Amesema mavuno ya mpunga kwa msimu wa mwaka 2016-2017 yaliporomoka kutokana na kukosekana kwa mvua ya kutosha. Lakini katika msimu wa kilimo mwaka 2017-2018 matarajio ni kuvuna mpunga kwa kiwango cha juu. Na hiyo ni kutokana na hali nzuri ya mvua zinazoendelea kunyesha. Mimi naitwa Jamson Mwailana, ni afisa kilimo halmashauri ya Mbarali. Katika halmashauri hii zao letu kubwa la kipaumbele ni zao la mpunga ambalo tunalima katika skimu za umwagiliaji. Na kwa mwaka 2016-2017 tulifanikiwa kuvuna tani 187,215. Na hii ilikuwa pungufu ya kile kiasi ambacho tulitarajia kutokana na hali ya hewa ambayo kwa kipindicho ilikuwa sio nzuri. Mvua zilikuwa sio za kuridhisha. Pamoja na kwamba tunalima kilimo cha umwagiliaji, lakini tunatarajia ni maji yale ambayo yanatiririka kwenye mito baada ya mvua kunyesha. Lakini katika msimu huu wa 2017-2018 tunatarajia kuvuna tani 295,350. Kwa kuzingatia kwamba mazingira yote ya hali ya hewa yatakuwa kama malengo yetu ambavyo tumeyaweka. Hizo ni tani. Na katika kipindi hicho tunatarajia hekta 53,700 zitakuwa zimelimwa ili kuweza kutoa kiasi hicho cha mavuno. Kama nilivyosema, mwaka 2016-2017 hali ya hewa ilikuwa sio nzuri. Ina maana kulikuwa na tatizo la maji kwenye mashamba yetu. Lakini kutokana na tatizo la maji, hata kile kiasi cha eneo la kilimo lilipungua, halikuwa eneo kubwa, kwa hivyo hata tija ilipungua. Lakini vile vile hata ule utaalamu ambao wakulima walikuwa wamepewa walishindwa kutumia vyema kutokana na mazingira haya ya kukosa maji. Katika msimu huu eneo linaonekana limeongezeka kwa kadiri ya hali ya hewa ilivyo, lakini vile vile ule wataalamu wa kilimo wamezungukia mashamba wakulima wengi na wameweza kutoa utaalamu ambao kweli unastahili kwenye uzalishaji zao la mpunga. Kwa hivi ndio maana nasema kwamba tunatarajia hizo tani 295,350 endapo
hali ya hewa itaenda kama ambavyo ilivyo sasa hivi. Kupata habari, makala na matukio yenye uhakika, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ya Oliver Moto TV.